Hello Achievers, habari zenu. Mnaendelea vipi na majukumu yenu, mikakati nini katika kusukuma gurudumu la maisha? I hope everything inaenda sawa na mpo salama sana. Na mimi pia sijambo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, I'm doing good. Nipo bado na mimi napambana na hustles za hapa mjini. Unajua tena ma hustler. Sasa niko hapa kusema neno zuri sana ama kuambia jambo jema sana ndugu zangu wa Tanzania. Kama leo ndo unaona kwa mara ya kwanza, mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai aka Mrs Finance, na natokea wapi? Achieve Finance. Sasa leo niko hapa kwa sababu kwanza leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 2024. Guys, hivi mnajua mwaka unaisha eh? Malengo vipi kwanza? Investment zimeendaje? Financial goals, emergency fund, sinking fund, mnaendelea kuzifanya? Zimefikia wapi? Lakini leo tarehe 1 mwezi wa 8 2024 ni siku muhimu sana kwa sisi Achieve Finance na community yetu nzima, nikimaanisha wale wote ambao wanatufuatilia, lakini pia nikimaanisha Watanzania wapenda maendeleo, wale Watanzania ambao wanapenda maendeleo, ambao wanaheshimu vipato vyao, ambao wanachukua hatua kwenda kuwekeza, ambao hawakatishi tamaa kwamba hela zao, mishahara yao ni midogo wasiwekeze, wale Watanzania wanaotafuta maendeleo asubuhi, mchana na jioni. Nina good news for you. Yani leo ni nataka kuja kuleta so breaking news, lakini good fantastic yani taarifa njema za kusikia, kwa sababu ni siku muhimu sana kwetu sisi kama Achieve Finance. Sasa leo tarehe 1 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuanza training mpya ambayo tumeiboresha ya mifuko ya uwekezaji Tanzania. Najua wengi mlizoea kumuona Mrs. Finance pengine akifundisha sana kuhusu uwekezaji wa pamoja kupitia UTT AMIS. Na tumesha train watu zaidi ya 250. Watu kutoka sehemu tofauti. Kwa mtu aliniambia anapiga simu kutoka Zega, anaomba kujiunga na darasa, na akajiunga na darasa. Kuanzia Zanzibar, Pemba, Unguja, tunapata watu Kilimanjaro, Dodoma, Dar es Salaam ndio usiseme. Alafu ni watu ambao waajiriwa, watu ambao ni wafanyabiashara, watu ambao ni wamama wa nyumbani na diaspora. Tumetrain diaspora kuanzia Dubai, Marekani, Ireland, Sweden na Canada. Okay? Tumewatrain. So, najua kwamba mmenifahamu kwa namna hiyo kwamba ni UTT. Lakini tuliamua kwa dhati kabisa kuweka kitu kimoja kikubwa. Ukisema unajifunza kuhusu uwekezaji wa pamoja, tunasema mutual funds ama collective investment scheme, basi tunakupa picha nzima ya uwekezaji huo kwa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na program ya mutual funds investment in Tanzania training, ambayo ni training ya wiki mbili. Kwa sababu kwa nini tumefanya hivyo? Tumeona soko letu limeanza kuchangamka. Soko letu liko moto. Yaani tukubaliane. Kwa muda mrefu kutoka 2005 mpaka 2022, almost miaka 19, tulikuwa tuna UTT AMIS peke yake. Lakini tuliona 2022 faida fund kutoka watumishi housing investment waliingia sokoni. Hatujakaa sana, tukaona Timiza fund ameingia sokoni. Hatujakaa sana, wiki mbili zilizopita tukaona Sanlam kupitia Sanlam East African Investment Company Limited wameingia sokoni. Na nasikia na nimepata taarifa moja ya uhakika, lakini zingine ninasikia tu kwamba hii mifuko ya uwekezaji itazidi kuja. Na mingine inakuja ikiwa na karakteristika fulani tamtam, kama kuna moja nimeipata kuisikia siku ya Jumatatu. Lakini ambao wanaanzisha hiyo fund bado wapo katika hatua za mwisho za kufinalize. Mtu takuja kuisikia hapa, yenyewe ina uniqueness fulani hivi. Kwa hiyo soko letu linaenda kuwa moto. Yani mambo ya metarada, rudi nyumbani kumenoga. Ndio hii sasa. Kama uko diaspora huko, hujui uwekeze wapi, rudi nyumbani kumenoga. We ukiwa huko, tuambia Chief Finance tukusaidia. We baki huko diaspora, tengeneza pesa Marekani, Canada, UK, wapi, we tengeneza pesa. Alafu tutafuta Chief Finance.
tutakaa na wewe chini, tutakupa mpango mzima na tutakusaidia ku make sure unawekeza nchini kwako kwa sababu nyumbani kumenoga. Yani so happy. So my friends, leo tarehe 1 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuanza program ya uwekezaji wa pamoja Tanzania. Guys, why? Yani unajua kusheheni, tunaenda kuangalia UTT AMIS na mifuko yake sita, tunaenda kuangalia Faida Fund wa watumishi housing investment, tunaenda kuangalia Timiza Fund ya Zan Securities, tunakwenda kuangalia ya Sanlam, na tutaenda kuangalia kwa mbali tu tutarajie nini, what is coming next. Na kama una pesa zako mahali, naomba usizicheze, naomba usizivuje, naomba usimkopeshe mtu ambaye unajua atakuja kurudi kukusumbua kwenye kurudisha. Hebu ziweke kibindoni, kuna mambo yanakuja. You will need money to invest. I'm telling you for real. Utahitaji pesa kuwekeza. Kwa hiyo kama una vijisenti vyako, fungia hapa kwenye kibindo kaza. Yaani chukua kibindo kaza hivi. Mtu akwambia, niko vibaya mimi, siko sina hela. Kwa sababu watu hawalipi. Alafu inatokea fursa, unataka kwenda kuwekeza, unampigia mtu simu, "Leden langu vipi?" Anakwambia, "Subiri, sijui nini," unakosa ile IPO. Sijui tunaelewana. Sasa kama unataka kushiriki darasa la leo, ambalo sio leo tu, linaanza leo, lakini darasa ya wiki mbili. Tutajifunza for 2 good weeks. Yani kwa undani, kule kindakindaki, kule ndani, deeply, tuna dive. Not shallow shallow here. No, dive deep. Utaelewa, even if you want to go and teach, na we wende ukafundishe, we njo soma alafu kafundishe na wengine, kafundishe familia yako, kafundishe kanisani kwenu, kafundishe msikitini, kafundishe popote pale. I will train you in such a way that after training you, mi nitabakia empty. Yani mi nitabakia empty. Unajua wanasema, give your world your best until you die empty. Yani unadai ukiwa hujabakiza cha kuwapa watu. So at the end of this training, mtaniacha nikiwa nimebakia mtupu kwa sababu I will have given you everything that I know, that I practice from my experience. Kiasi kwamba you go and I baki empty. Lakini nitashukuru kwamba nime impact maarifa. So if you want to be part of that historic program starting today, 1st of August, 2024, give me a call, WhatsApp me, text me, inter-respond, and I will enroll you to the program. It's a 2 weeks program starting on 1st of August, 2024. So give me a call, even write me an email, but my number is 0753-820744. 0753820747. Or write me an email, ni info@achievefinance.co.tz. info@achievefinance.co.tz. I cannot wait to have you in class. Karibu sana. Please come. You will thank your good self later. Bye. Tukutane jioni darasani.